Shalom, shalom. Usiku wa leo, kuamkia siku ya leo ambao nauzungumza tarehe 6. Nimeletewa njozi. Njozi kidogo ilikuwa ni ndefu. Tunaweza kusema ilikuwa ni ndoto. Nikaletewa tunaingia kwenye mchakato wa kampeni. Serikali yetu Tanzania inaingia kwenye mchakato wa kampeni. Kipindi inaingia kwenye mchakato wa kampeni kwa tafuta wagombea, tayari kaonekana wameshapata wagombea. Wameshasimika wanaostahili kusimama katika nafasi zao. Ikaonekana katika vituo vya wapigia kura watu hawapo, yani watu wapo ni wachache sana walikuwa wamesimama katika yale maeneo ya kupigia kura. Ikaonekana wasimamizi wa vyama vya upinzani na wasimamizi wa chama tawala walikuwepo, lakini katika maono yale ilionekana kuna jambo ambalo haliko sawa, sintofahamu ilikuwepo katika kituo au katika vituo ambavyo nimepata kuletewa. Basi ikaonekana Mama Samia akiwa anaongea, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa anazungumza katika sehemu kubwa, yani katika sehemu moja ilikuwepo na umati mwingi sana. Kipindi akiwa anazungumza eneo la kupigia kura, ndipo nikachukuliwa nikapeleka katika eneo la kupigia kura. Ikaonekana waliopo pale wengi ni watoto, maana yake vijana chipukizi ndio walikuwa wamejipanga foleni ili kwa ajili ya kupiga kura. Mara ghafla nilivogeuka upande nikaonyeshwa kwamba Magufuli amelala, ambaye ni marehemu. Kalala lakini anazungumza, sauti yake haitoki. Anasema hawanioni. Hawanioni. Yani kiasi kwamba alikuwa haonekani na watu, ila nikawa namuona. Nilivokuwa natazama nikamuona pembeni amelala katika kile kitanda alichokuwa amembebea. Alikuwa yuko na maskari ambao wale maskari hawapo. Lakini yuko na maskari alikuwa nao ni wale maskari wa Mama Samia ambao ni wa kike, ndio wanaomlinda. Akasema tazama na waona hawa? Akasema ndio nawaona. Akasema mbona hujawasalimia? Nasema sasa hawa si wanamlinda nani Mama Samia, mbona tena wako kwako? Akasema njoo nikunongoneze kitu. Nikasogea mpaka namfikia. Akasema ninaomba kafanyeni yanayowapasa kufanya, lakini yasiyowapasa ambayo hayawapasi, yani yale yasiyowafaa kufanya achaneni nayo. Ile sauti alipokuwa anaongea hakuna mtu aliyokuwa anaitilia manani. Ikaonekana isikiliza mimi tu. Akasema nenda, nimekuambia kafanyeni yanayowapasa kufanya. Muda na wakati umeisha wa kujadili. Sasa kafanyeni maamuzi sahihi, na wakati sahihi ndio huu. Hapo nikatazama upande wa kulia, alikuwa amesimama msimamizi wa ACT Wazalendo. Yani ndiye aliyekuwa amesimama upande ule kwa ajili ya boksi la kuhesabu kura. Wakati huko kwingine wote waliokuwa wamesimama kule sikuwaona ni vyama gani, lakini wote walikuwa wamesimama, lakini yule wa ACT peke yake ndiye niliyemuona kwa sababu alikuwa amevaa, kwanza alikuwa mwembamba. Nikamwambia huyu ni wa ACT, anawakilisha wenzake. Basi baada ya pale akaniambia wewe nenda mkafanye na wapasa kufanya, wakati wa kujadili umeisha. Nikaondoka. Kipindi naondoka nikaona wimbi kubwa la watu ambao wote ni kundirika vijana. Wale kundirika vijana wakawa wanabashasha, wengine wana furaha, wengine yani walikuwa wanashangilia tu. Sikuelewa walikuwa wanashangilia nini au walikuwa wanafurahia nini, lakini walikuwa wanashangilia. Lakini watu wazima, wazee wote wana maumivu, wameinama chini. Yani hakuna aliyokuwa anafurahia jambo lolote lile. Sasa nikatolewa pale, nikakutana na watoto wadogo wengi. Ikaonekana walikuwa na shida kimapepo kutokana na kazi ya utumishi. Nikawa nawaombea, na nikiwa narudi kutoka kwenye eneo la kituo cha kupigia kura, lakini naombea hadi nafika nyumbani. Kufika nyumbani akanipigia tena simu, akaniambia nimekuagiza nini? Nikasema umeniagiza, umesema tufanye yanayotupasa kufanya. Akasema mbona hujafanya? Nikasema si nimefanya, kwa sababu umeniambia nifanye, hujaniambia nifanye kipi ambacho tunatakiwa kufanya. Akasema nimewaambia uwaambie watu wangu, waambie watu wenu, waambie watu wa Mungu wamtafute Mungu.
mambo yanayofanyika si mazuri, mtafuteni Mungu. Basi mimi marehemu ananiambiaje ni tumtafute Mungu, lakini yeye anaishakufaga, lakini pale ni mzima na yuko mahututi anaumwa. Anasema nimemwambia mimi hivi sitapona, nitakufa na inawezekana nimeshakufa, ila mtafuteni Mungu. Wakati uliobaki kwenye nchi hii sio wakati wa kubaki mnayajadili hayo mnayojadili, mtafuteni Mungu. Nikazinduka kushituka mpaka sasa, mpaka nakuja kurekodi sauti hii sijapata majibu nini tafsiri yake na nini kilichojificha nyuma ya pazia au nyuma ya ujumbe huu. Shalom shalom, naitwa Mwinjilisti Muonaji katika Damu ya Mwana Kondoo 0743 9020. Ukipata voice hii naomba nipe majibu. Amen. Karibu hudumani, karibu ibadani. Kivule Matembele ya pili, kutana na Mwinjilisti na Muonaji kila siku katika Damu ya Mwana Kondoo, utaongezeka karama na vipawa. Amen.